Unaona venye bagi imejaa pesa yote hii. Hii ni pesa. Nimebeba hapa milioni 2. 2 million bwana. 2 million bwana. 2 million. Hawaoni vizuri. Songea hivi. Hii ni pesa mnataka. Nimekuja leo kusaidia Eric Omondi kwa sababu yeye ni fisi. Amekataa Yesu. Fisi anacheza Simba na muokoa. Amekwama kwa matope. Unajua fisi akikwama kwa matope Simba ndiye anakuja na mgonga. Ndio nimekuja hii pesa. Hii ni pesa mnataka kuniibia. Naogopa bwana. Oh. 2 million. Hii ni milioni 2. Mara. Okay. 2 million. So, saizi ndo unafika, saizi ni afternoon. I think it's around. What is the time? Karibu 5. Yes. Jana ndo Eric ameshikwa, hatuja kuona pale kwa station. Leo kesi imekuwa hapa Milimani Court. Na hujakuja asubuhi. Mbona unafika saa hizi? Nafika saa hii kwa sababu mimi ni chairman. Eric Omondi haku ni consult kabla aende kutoa nguo. Na vijana kabla watoe nguo, unajua Eric Omondi amekuwa activist wa LGBTQ. So sikuwa najua anafanya LGBTQ ama anapigania wananchi. So saa hii ndio nimeambia timu yangu, alikuwa anajaribu kusema unga mafuta imepanda. So mimi nikasema next time Eric Omondi akitaka kufanya maandamano, atuite sisi wote. Aite vijana kama sisi ambao watuogopi tear gas. Eric Omondi anaogopa tear gas, ambao tuogopi mambo mingi. Tungekuja tuzimame na yeye kama anafanya kitu ambayo inatetea mwananchi wa kawaida. So mimi nimechelewa kwa sababu bado unajua Eric Omondi ni mtu wa clout. Sikuwa najua ni clout ama ni ukweli. Unajua Eric Omondi anaweza panga hata mpaka na koti ikuwe clout. Saa hii ndio tumeona ni kama ni ukweli. So tumeamua kutoa pesa tulete. Si unajua zinaleta pesa za ukweli, si za mchezo bwana. Mbona ungeleta pesa jana ikabidi hadi alale pale ndani pamoja na wale vijana? Mimi baba yangu alikufa kabla nimuone, mama yangu aliniacha nikiwa mdogo. Mimi nikiwa chokora nimeshikwa kwa maisha yangu yote, nikivuta gamu, sometimes njaa inanifanya ninaiba, nashikwa, nimelala kwa wenyewe na bila ruhusa nashikwa. Tumelala ndani miaka yote. Sasa tunataka ya shikwe fanane. Sisi tumezoea kulala ndani. Kwa hivyo chairman, according to you, Eric, kama ni ukweli, kama unajua Eric Omondi huwezi muelewa, huwezi jua kama ni ukweli ama ni uongo. Eric Omondi very soon nadhani ile kitu imebaki atajifanya amekufa. Hiyo ndiyo amebakisha. Amefanya clout zote. So Eric Omondi huwezi jua kama anasema ukweli ama uongo. Lakini Eric Omondi anajua kutafuta usifa. So mimi nataka tu niseme kama kweli alikuwa anapigania mwananchi wa kawaida si hatia. Na kama kweli alikuwa anatafuta clout kwa kutumia kitu ambayo inasumbua Wakenya kwa saa hii. Wakenya unajua wazazi wengi wamelipa school fees juu shule zimefunguliwa, hawana pesa ya mafuta na watu wanasikia njaa. Kama Eric Omondi kweli alikuwa anapigania wananchi, tunakubaliana. Kama alikuwa anatafuta clout, tunasema ashindwe, yeye ni kama baba yake shetani. Okay, chama imefika ukiwa umechelewa, pesa ishapatikana hata wako. Ishapatikana? Haina shida. Sasa akitoka ndani nataka juu pesa tulikuwa tuchaleta kama watumishi wa Mungu. Atatuambia ile children's home anataka tupeleke hii pesa. Basi aseme mumuulize children's home aitaje na hii pesa tutadonate kwa hii children's home. Nasema juu pesa ni mingi. 2 million I think ni children's home ngapi mnaona tuende 2 ama 3? Hata 4 basi tupeleke 500. Yeah. Inasemekana KRG alileta pesa mapema kuliko. Si Omondi ni mtu wa dunia. KRG ni mtu wa dunia. Maybe watu wa dunia wameongea language ya kidunia. So unajua mambo ya Mungu kudownload inatoka katika spiritual kuleta physical. So imechukua muda. Alileta 100,000. KRG tajiri analeta 100,000. Wakati mimi ni kijana mdogo yatima ninaleta 2 million. Hiyo ni aibu kwa KRG. KRG yatima kama mimi Ringtone na ambayo wazazi
ambao ni wabeberu. Unajua KRG anajifanya Mkisii. Ni wabeberu wale walikuwa wananyanyasa wa Kisii wakati wa ukoloni. Na analeta 100,000. Hiyo ni mbaya. Okay, Chairman, wewe na Eric Omondi tunajua hamjakuwa sawa, mmekuwa na beef, mmekuwa mnagombana sana na leo uko hapa umekuja kumsupporta. Hebu tueleze, are you going to end your beef today ama mambo itakuwa vipi? Mimi si support Eric Omondi. Mimi na support tu, nimesikia kuna mwananchi alikuwa anataja njaa na mafuta ya kupika. Mimi sijakuja hapa kusupport Eric Omondi. Huyo mwananchi mwenye nimesikia akitaja mafuta ya kupika na njaa imepanda, nimekuja kumtolea bail kwa sababu wote wakidemonstrate ni wengi. Lakini kama ni Eric Omondi ni kipindi, inaweza kuwa ni uongo anatuchezea. Chairman, watu nasema you are among the top people ambao mnafanya kiki sana Kenya. Labda hii si kiki umekuja kufanya huko ama umekuja tu kufanya genuine? Test hiyo kama ni pesa ya ukweli na hiyo weke. Sasa umechukua pesa na ukanyamaza. Iko sawa. Hiyo story imeisha. Chairman. Okay, so I think Don anataka kusema inaweza kuwa chairman amesikia Eric amekuwa mahali. Chairman akaamua acha nifike pale kwenye bank, nitoe pesa alafu nikuje nijifanya nimekuja kumtolea. Ili pia mimi niende na huu pepo. Mimi najulikana kushinda Eric Omondi. Mimi niko na influence kushinda Eric Omondi. Mimi ninatumikia Mungu ambaye Eric Omondi amekataa kumtambua. So mimi nimekuja na 2 million cash kumsaidia kwa sababu hii pesa ni ya watu wa Mungu. Tumetoa pesa ya Mungu. Nataka Eric Omondi ajue hata kama yeye ni mtu wa shetani amekataa Yesu anampenda na ametumana 2 million kumsaidia. Unajua Chairman, watu wanasema kwa kwenye comment section wanasema sasa after Eric ni ringtone kwa sababu wanajua pia unakuzanga na mwembo zako zenye zieleweke. So sijui kama uko na plans ya kufanya what Eric has done ama mambo yako ni yapi? Mimi ni mtumishi wa Mungu, sifuati kiki za kidunia kama za Eric Omondi. So haiwezi kuwa mimi. Umeinsist sana that Eric ni mtu wa kidunia. Juzi ya last Sunday alikuwa kanisani, tukaona video ilitembea sana akiwa kanisani. Do you think pengine ameanza kurudi kwa wa Mungu? Hapa pastor tumejua yule pastor akitafuta sana kujulikana pale, akaona ajulikani na akapata Eric Omondi amsaidie kujulikana, because hakuna mtumishi wa Mungu anaweza ita mtu ambaye leo ako na makeup na earrings na anatwerk na kesho anakuambia anatukana watumishi wa Mungu. Ngoja nikueleze, Biblia inasema shetani ndio the accuser. Sijui kizungu mnaelewa. Shetani peke yake ndio ana accuse watumishi wa Mungu. So Eric Omondi alitumika na shetani ku accuse watumishi wa Mungu. Na wale watu ambao wanajifanya ni wa Mungu, hawajui Mungu, wanasikiliza kenye shetani anaongea kupitia watumishi wake. Leo si kuja kuongelea ambazo juu ya accusations za mtoto wa Mungu aliyepotea na baba yake anaitwa Eric Omondi. Nilikuja kusaidia mwananchi. Nilisikia akitaja njaa, nikasikia akitaja mafuta imepanda, na nikasikia ameshikwa. So huyo mwananchi ndio nimeletea 2 milioni atoke. Ringtone, kivyako kama Mkenya mwenye ambaye unaishi Kenya, tunajua watu wengi wanasema gharama ya maisha imekuwa juu. Kivyako kama wewe ni tajiri, tunakubali. Maisha kwa matajiri kama wewe bado iko sawa ama pia nyinyi imewafinya kidogo? Mimi kawaida natumia brand za mafuta za kupika kutoka ng'ambo.